rufaa na ofisi mbalimbali. Lakini uskwata wa siasa tunakupenda wenyewe. Uskwata wa ardhi huo tumeletewa. Lakini uskwata wa siasa hapa pwani tumejiletea wenyewe kama wapwani. Na tukisema tumechoka tutaumaliza hivi leo hapa hapa Vipingo. Leo hii sisi ni viongozi hapa mnatuona. Kina Majayo, kina Mama Aisha, kina Kamoti. Sisi wote ni viongozi wa kisiasa. Na kila tunaposimama tunasema kwamba tunataka umoja wa pwani. Shomane na Joano. Shomane na Joanani Aisha. Kila atakayesimama anasema tunataka umoja wa pwani. Lakini angalieni huo wenda wazimu unaofanyika siku ama mwaka wa kupiga kura. Kwa sababu sisi ni maskwota hatuna nyumba. Ule mwaka wa kura kila mtu anatafuta nyumba kujistiri. Kamoti ataenda nyumba ya ODM akatafuta pala kujisaidia. Ambaye haya kaa hapa. Kenchonga ende mbio naye aonyeshe nyumba nyingine. Aisha Juma naye ende mbio akaonyesha nyumba nyingine. Kiongozi mwingine naye akatafuta nyumba, nyumba, nyumba. Tukipiga kura hivi tunajigawanya, manake viongozi wetu wameenda nyumba karibu 20. Wameenda kule kukimbia kujistiri kisiasa. Miaka 50 na zaidi sisi viongozi tumekuwa kuomba nyumba kila wakati wa kura. Kura ikitangazwa tuanza kujiuliza, vizo nenda nyumba hiyo we. Haya nenda ODM we. Nenda Wiper we. Paka lini? Wapwani paka lini? Mutakodi nyumba paka lini ndugu zanguni?